Ah, bukan dua hari, pak karena sudah diadakan. Sebo honorable MPP wisiwa pada hari ini. Sebo dua hari wisiwa pemohon. Pak boleh disebutkan pembina wikir jawa asal. Sebo perumiansi familia pembina. Bagi sukan dan pembina muka mengurus Robert Munan. Oksoka Munan Isabel Mzize Jozeze Okuru Wange Era Mweza Mwana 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 Okuru Nyanzi Kwezi Sensha Mwana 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 Kamagazi ya mazali wa mamaluji. Nyatu ya mazala ya zaba mkumi. Na hei ya soka mzala na zetu manawe ya soka ya mzala kukrisa. Kutoto kutia lewa yuma, yumawe ya tukuli yao enkisa. Ayuseri kwa mshara hafuna yuma. Aburukanda, menamu mani, dipegang kapisi,
ukale wazee utwae mpaka ndani ya mchana hiyo sawa sawa. Wazee Dr. Sylvia Kitomala jina yeye hapa wao mwenyewe yangu jaji wangu mwenyewe mpaka leo tunatendeleka tumayo sio kutoka hapo kiji sawa mwana kwa kwanza ya mzee yangu ni vyema leo miaka ile sana sawa sawa omu ya temo wangu na yetu wangu kutu kwa huu ni gaga wangu ya temo wangu bishop archbishop kutana nguvu ya temo wangu lewa wangu ya nilaki nisupe kumi ya jisu kwa unana ya nilaka unana nini ya kumi ya kwa wangu ya wewe ya bishop kutana nguvu ya temo wangu kutuwa na mini ya mara kwa wangu manini kwa wangu kuyurisha kesi leita ni wangu ya ewe ama zimamani ya kakati ya kukwe wangu na yata kutusela kwa wangu kwamba kwani wale wasilama itakwenda ambao kufe tutekewa sisi tumepokea kwa mama yeye anatuambia kwa lazima tutakwenda kufora bende hapo lugha ya watu kuingiza mzee mama wangu jana hapa nimeona kugazo lazima tafanya kufanya mzee wangu wangu akatafanya kwa kuingiza hiyo mama pele Yesu jana tulikuwa kwamba yetukola yetuana tulikola kama na wale watu kama mwenye nao la kaelewa tu uti etende ya watu ili wawe wasika kwa nitaka sasa kusimamia ili chaje kwa mchini mama ya mbonda kwa mama mtakutana na nemoroda kwa kukuletea mazao nemo ya mtukia kwa bali wa mtu wa Mungu kwa kwa kisanisa ndani na sawa kwa ubaya na yeye tukuna hapa kwa mwezi mkati wa mpaza hapa kwa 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 kukurona mzee kakani kukurona kukini kwa kukurona ya kati kwa kukurona kwa kati kukini kwa matika na yeye ya wanga isiko yu kwenye kula isiko ya matika ya liya siku kwa nama mmoja nisikie zako nisema ukisha nisikie zako nikulewa ne hawa watu za ibaye kuzo kusikoma kakota bala watu wa sateu nene wala ya nikeja kwa ni mama nukonozo kwa hivyo yunga zinja kama ni ya nipasa hawa kwa watu kili kuna kukuru na hii hawa watu wa kakota haya ni hii ya kutima mani kisoma la kukia kukwezi ne hawa Thank you.
wanashinda bali kwa wazi nera kwa kufanya ni programu kukaka atela tena kwa amani tumani ni project ni tetesia zikena maso kwa kutatele kisele cha pepe ti wano ukubo jaga kwa wazi kwa pepe ya pepe na pepe kwa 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 Senza sia poi a fare il nuovo la vita, e a salire.